Yule anakupea, pia ananipea, akikuletea. Hivo hiyo hiyo ngoma hivo. Benson. Benson. Because man, hiyo ngoma tu yani inatuonesha vile hii Nairobi. Yeah. Ukija Nairobi sijui ile ngoma. Kuna nyingine hapo lakini sawa. Kila umidimpo na agree. Yeah. Wengi usishangae. Mwambia. Kuna manzi wengi asishangae. Hiyo sasa. Nikamwambia. Acha acha. Nikwende nikwende. Cut. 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 Piga kora. Kumbe inafaa tugonge. Okay. Sawa. Last episode tuliwaambiaje? Tutakuwa tunaongelea Mayeng. So Nairobi. Tulikuwa story ya Nai. Sasa tuko Mayeng. So hapa Nairobi. Yeah. Kuna vitu tatu wasichana wa Nairobi watatuonesha, my friend. Kuliwa fair. Ya pili, my friend. Kuwekwa kwa zone nyingine mbaya sana. Sijui tuite bro zone ama friend zone. Tuweke wote tu. Bro zone. Bro zone. Friend zone. Friend zone zote. Yote. Halafu ya tatu kuna nini? Ya tatu. Liabilities. Unaenda kununua chakula 10,000. Ah, hiyo ni mingi. Tuseme pesa kidogo. Chakula 1,000. 1,000. Mtu anakula chakula ya pesa ngapi kwa hiyo 1,000? Anakula so moja. Ama tuseme. Ama ata 50 bob. 50 bob. Really? Really? Hey. Na mnatucheza anga sana. Mayeng mnatucheza hii Nairobi. Wewe. Waje kwanza kidogo. Visual the struggle amekupeleka hoteli. Upeleka hoteli alafu unaenda kula chakula 50. Kuna hiyo scenario, scenario. Si whatever. Si hiyo scenario inaweza yapenya my friend. Nienda nikapeleka, si unajua hoteli kuna hizi ukienda hoteli big kuna majina zingine za nini food. Yeah yeah yeah. Kuna majina hata unashindwa ni gani. So kumbe dem ni sijui anajua tao. Sina kuambia wasichana Nairobi. Nairobi. Hina naka. Hiyo sasa. Yeah, kumbe asha. Ni kama aliwai. Huko. Yani ufika. I want sijui. Minsi ni wadada. Bla bla. Yeah. Hina ingina kubwa kubwa. Mi kijana kibandaski. My friend. Hina jua madodo. Machapo. Sina jua nikafara. Kuna zine. Hina nyorosha nyorosha. Hiyo. Hiyo nimezoea. Mimi naenda hoteli zimejichocha leo ni dates. Babes date out. Mtoto wa Nairobi. Mali safi. Yeah. Utaangusha mali safi. Hata kama ni 5 star utakosa kwenda kweli. Uda hapo unafuliza. You will go. Yeah. Mimi nimeenda. Nenda na dem. Hii si jisi. Of course nilikuwa na dem. Nilikuwa najipanga na kitu 5,000 hivi tayari. Hata nimaliza hakuna shida. Asi kwenda kuitisha chakula kaitisha sijui brother hiyo majina ngumu ngumu. Ah mimi nani mimi sijui. Lakini nataka nikuwe gentleman. Me I don't want something add. Kama unaweza niletea hiyo unilete lakini usiweke chini. Eh? Yeah. Unataka kulia mtoa machozi. You are being soft. Yeah. You don't know what you are going to eat but you are being what soft. Soft. Nikaleta. Kumbe haijaanza hata. Yeah. Kumbe ai kumbe food ni tamu. Mimi nimeraruwa sana yangu ah clear. Sasa hiyo tunapiga story tukula nikaa mimi nikula kijiko tani anakula nusu. Mimi nimemaliza na anaanza kuniambia ameshiba na amekula piska 10. Hata sikujali nikangojea tu waiter nikaambia waiter fanya hivi. Sunilete bill. Ah. Leta bill. 2450 my friend. Na kwanza hapo unajua waiter akiletanga pigo kitabu. Mhm. Aiki penye demo hapo anakusukumia TV. Na kwanza analetanga ameweka upside down. Alafu anakuja. Mkosa? Mkosa what? Kuna kitu ya kuongezea? Ujaongea ngoja. Jaangalia bill. Jaangalia bill sasa si ashaeka. Uko sawa? Anything else? Ukiweza niletea cocktail ndashukuru tafadhali. Mimi nani anaongea? Super. Yeah. Ni sasa bosha ni cocktail. Mimi nasikianga tu kwa radio. Nasikia radio. Filamu na watingo filamu. Cocktail nimekewa hadi maua hivi. Ikakuja. Yeah. Hey, mimi nani? Mimi nani inaleta hii? Kaleta. Juice hivi, si ndio? Si cocktail na juice. Yaani. Tufanye hivi, sijaangalia bill. Enda na hii, enda jaza alafu ilete. Sijaangalia bill bado. Si bosha nimejipanga.
na sahi ameitisha cocktail na hajamaliza nini ile food. Inaniuma, yani kitu inaniuma sana ni chakula ishi. Haijakuliwa tena. Alifika mahali akasema ameshiba na akaitisha kitu inaitwa cocktail. Kisa saves. Kuisha waiter ameisha. Bosha. Bili kafika, ilikuwa 2450. Yeah. Ni kwa ki cause niliangalia kwa menu, nikaa ilikuwa 2450 na 24. Sijui, sijui. Naleta bill. Ashapiga nini? Cocktail stronga ngapi? Mumunya stronga. Amechapa siku mbili tatu. Mbili tatu hivi tu. Asi mimi nikaangalia 20. Eh, nikaona 2450 plus 450. 2450 plus 450. Ina inakuja ngapi? 29? Yeah. 2900? 29. Ah, nikona 1500. Ah, sijali. Nikona that. 2450. Yon 3K Buddha. 2450 plus 450. 450. 2900. 29, oh. Mujia sahi. Hata 1500. Hata yana. Atubisha so yangu tu. Hata yase kushika isha chukuliwa. Isha enda. Isha so. Amini kaanza story sasa si. Si mina angoja malise tuende. Hmm. Babes, maliza food tuende. Aki sifile nyo, na kuangana hadba, na kuangana nini. na cocktails maliza. Apana sita maliza, tuende tu. Mm. Tukaacha, hiyo food tunaacha. Ya friend, tanguyo siku hati leo, ina nyuma baba. Madam, please. Ukipeleko mahali, behave kama mluya. Nini? Kaka mluya. Sana ingilia mluya. Atukatai we ni mrembo. Atukatai umeweza. Lakini my friend, tarua ichakula bana kaka mluya. Urumia boisha. Urumia boisha. Iyo ni pesa bana. Ni pesa. Tunajua hata ni maaso mkuta. But tunajua dempia jikula. Juni liyao mbani. Dempia jikula sana mboi chala. Udebo anakula mbambo. Wacha ni kuambia. But nipo ukule. Abadhali akula maalizo usema anakula kuliko. Niume hiyo chakula imebaki kukula. Yaani imebaki ni kama tumeacha hapo hivi 3 quarter of the remaining bwana. Kama mimi nikaa nilikula 1200. Ah, sema 1000 uko kula hizi zingine balance kwa kuna cocktail hizi. Ah, sema nilikula 1500 uko kula 2000. Ah, 3000. So ah, tena sema mimi nilikula 1200 ya kula 18 na 17. Na acha hiyo tusema yakula tu 300 akaacha hiyo 15. Inauma bwana. Nina what kiateka. Eh? Waitress ama waiter anakuja bwana beba nenda na kiateka. Anaenda. Sasa wewe hiyo ni mimi nilijua eh wasichana wanaweza kurarua ni mtu bwana. Eh Nairobi. Yasi ati ni swali. Yaani unanunua chakula alafu hataki kula. Unataka kula. Na wewe unasema hata hiyo story nani? Bosha yako bro. Brozone, kama kitu kama friendzone. Yeah. Kiyo ni tawa shachana hata ya chakula. Kiyo ni was. Hapo sasa, umekufia demu mbambo. Nasema ikitu lazima nipite na. Sasa hapo. Oja. Jani nyosha hapo. Hapo sasa, ukwa beshita kwa hiyo kitu umepita naye. Vinyo mnaongea nini wasee? Yaani vinyo mnavaipingi wasee wanaongea. Msee, ai. Hii ni malaria. Wasee msiharibu hii malaria. Kitu ni yake, hii kitu ni yake. Si siri ama. Sasa hawajui kwa ground. Hawaji. Kumbe kwa ground huko unaitwa bro. So unashindwa ai buda hapa ndio. Sikia, Jerry. Me my friend. Hey bro, we live like brothers and sisters. Ah, wow. Cheso. Buda. Wewe unatoka Western, unakutana na mtu atoki Western na ni brother yako. Brother yako? Sasa, discover. How? Who die? Go. Nyosha. Piga kwa randa. Piga randa tuongee basi. Eh? Ndio mama kuita bro. Only fire. Tusema sasa hiki tunafanya nini? Buda boss unaambia dema ni aje tunaweza kutana sato. Since unaona hai hapa hivi kila mtu anajua hii kitu ni ya. So unataka kutana na dema. Ah twende nichafue meza nini? Kwa nini? Mara moja tu. Piga. Anza piga story hapo nini? Obvious tunajua hapo unapiga story ikaanza kuisha. Ndanga kwa simu kiasi. Unaona msaa ameweka status juma viatu. Hai buda. Kiatu ni poa. Jika nzabe ya chali yangu. Hala. Jika manaeza?
Beya chadi yangu. Na sasa hiyo bill kwa meza ni nani? Hiyo bill ni wewe unalipa. Yaani wewe umelipa bill. Unalipa bill. Unaambia story ya familia yako. Yeah. Hiyo ni zone gani sasa? Hiyo ni friend zone bwana. Umetupwa tu huko. Unaweza ambia nini na wasichana bwana hii story zone? Ngoje hapo. Wey. Dem. Kama yuko form yangu manze niambie mimi na kata katanga tio story mapema. Mapema. Semanga mapema. Siti kaa naenda out mimi najinyima haki yangu kutafuta mtu mwenye tunaweza vibe hiyo siku hata kama kimungu. Hata kimungu si shida. Peke yake. Kuna nieka zone. Yaani nieka zone inaitwa friend. Ni bro zone. I'm your brother. Never. Ni kitu ni mbaya. Nakumbuka kwa hivi kwa ground watu wanajua hii kitu ni umse. Unaharibia mbogi bwana. Sasa unaona hata mbogi anachoma. That's why your stories get your bros in in. Ah. Labda hawa mademu wanapenda. Ukiongelea story ya mademu na brozo na hiyo story ya tunanua food alafu nakuliwa. Kuna kitu inaitwa fair. Yeah. Hakuna chali dunia ambaye sisi. Hakuna chali dunia hiyo kitu jai nyonyo hiyo pesa. Let's mume nyonyo. Hiyo pesa. Uko na experience ya nyonyo pesa? Ina shot 3-5 seconds ilikuliwa hiyo pesa. Wacha tunasema 1 minute. Juu sasa nikisema 5 minutes. Hai hata naweza anza kulia pesa hii. Ina wewe. Kwanza mimi kwanza cheni. Pesa ngapi? The shortest distance with the largest amount. Liko wapi?